bisa ada bilang kiburi ya. Saya mengara. Muko na room. Tuko na room huko juu. Usicheze na mimi. Na mimi ndo nilikuwa na swim jana pale kwa kwa. Na mimi nimepiga simu kitchen jana mkaniletea chakula. Kwa hivyo sitaki upuuzi ya mtu hapa. Unafaa kumnanijua. Unafaa kumnanijua. Noma sana. Sasa ndio ikafika point mdemu akaniambia, sasa Calif, I want you to start making your own money. Unaona? Sasa umeishi soft life sana. Kuja unasaidia ku hustle. And in the process of kunisaidia ku hustle, pia uta make nini? Uta make money. Pia uta make money. So si hapo ndio ukuja na introduce sasa kwa hii business yenye yeye anafanya. Yenye mimi thought yeye ya maclient ya madaktari. Hii ya maclient ya madaktari. So nikamuuliza, sasa akaniambia maclient akikama, nataka uende huko unawale. Unawaleta. Nikamuuliza mimi nilileta maclient. Ni watu wapi? Mimi says. Wewe unashindwa. Akaniambia pala natulia. Form 2. Form 2 nilileta maclient. Wezi. Una nguvu. Tanzia wapi? So niko na mimi hiyo shit. Kama mimi siwezi. Akaniambia pana usijali. Ndio maana nimekwambia nataka nikusaidie nikufundishe kumeka nini? Kumeka ganji. So ibiz. Ibiz ni upoko. Ni kuuza huu mdemu. Unaona? Na nikumuuza by ku create profile kwa mtandao kama venye wewe uko na profile ya Facebook kama ya TikTok. So unapost mambo zako. So hiyo sasa sikupost mambo zake. Hiyo ni kupost picha zake akiwa almost half naked. Na kwa sites flani zenye watu wenye wanabaingi mademu au wingi kama saa hizi Kenya. Ukiingia Tinder unaingia Tinder ukiwa na agenda. Ni kweli ama ni uongo? Yeah, true. So pia huko kuna masites zinaitwa message me. Ziko na majina tofauti, wacha nisiseme tusikeni kama nikaa tunazijua. Ni kama tunazi advertise ama ni kama tunapeleka watu na rada.